The president has put it in our manifesto that this will be the administration that will finish banditry and criminal gangs in our country. And as a minister for defense, I want to assure the people of Kenya, whatever it takes, whether we use our special forces, whether we use the Kenya Air Force, whether we use the National Police Service and other formation, we will firmly and decisively deal with banditry in the 7 counties of North Rift. Ati constituency moja ama mbili ndiyo shule imefungwa sababu ya waizi wa ng'ombe. Constituency nyingine Kenya watoto wanasoma wako shuleni, alafu constituency moja ama mbili ati watoto wamefukuzwa kwa shule, ati mabadins ndio wanakaa pale kwa shule. Hiyo hatuwezi kubali kama inji. Hao watu mpaka wakome, mpaka wakwishe kabisa. Lakini kutokea leo lazima muondoe pombe katika sehemu hii. Hebu tupigie makofi kuondoa pombe katika sehemu hii. Tutataka kuona CS msichana kutoka Mount Elgon ambaye anaweza kutoka hapa Kaptama Girls. Hiyo ndio maombi yangu kwa wasasi, tushirikiane, tuwe watu wa kufanya kazi kulingana na uwezo wetu. Kuna ripoti tulipewa hapa kidogo ilikuwa inasumbua, kwamba ripoti ya wasichana wadogo wale wanapata mimba katika eneo hili sio ya kufurahisha. Sasa mimi nasema wale wabunge tuko hapa, basi itabidi turudi bunge tuweke sheria kali zaidi. Ukipatikana wewe ni mzee na unanyembelea watoto wa shule. Asanteni sana, sisi tunawapongeza kwa kukuja juzi. Wakati wamekuwa kwa heshima siku ya leo, CS wa defense, rafiki yangu Ada Duale, njia ya kufurahia karambi kikuja hapa mbele. Amajamu wapika hapa Kaptama. Mko wake bibi yetu ni hapa Kaptama. Tuko katika Trans Nzoia, serikali ya Trans Nzoia, tuko na Deputy Governor Philomena.